Asante sana, karibu tena tuendelee na kipindi chetu cha hivi leo. Na leo tutakuwa na kipindi kizuri, tukiangazia mchungaji ambaye ama kwa hakika aliwa surprise washiriki wake. Na kabla hatujaangalia habari ya mchungaji huyo, hebu tuangalie habari ya mchungaji mwema, mchungaji wa kondoo. Katika kitabu cha Mika sura ya 6, Biblia inasema, enyi watu wangu, nimewatenda nini? Nami nimewachosha kwa habari gani? Shuhudieni juu yangu. Oh my people, what have I done unto thee? What have I done unto thee? Mungu mwenyewe mchungaji mwema anauliza ya kwamba, enyi watu wangu, nimewatenda nini? Wakati fulani Mungu anatazama jinsi ambavyo amewatoa wana wa Israeli kule Misri, mahali ambapo walikuwa wanateseka, amewatoa katika utumwa. Wakati fulani anaona jinsi ambavyo aliwaokoa katika dhambi, na anasema ya kwamba nini nilichowakosea? Nimewakosea nini? Niakosea kwa habari gani? Nishuhudieni juu yangu. Mungu anatamani kujua kwa nini watu wake wamegeuka. Anajaribu kusema kwa Kiingereza, oh my people, what have I done unto you? Anatamani ajue amefanya nini ili awatendee hawa watu wema, awatendee hawa watu kama wanavyotaka. Sikiliza kisa hiki, utabarikiwa nacho. Mimi siku moja mtu mmoja alijiweka katika hali ya uhoe hai, baba kabwela, maskini asonyuma wala mbele, maskini wa kutupwa, asiye hata na makazi, yani homeless person. Kisha akaelekea kanisani katika asubuhi ya ibada. Alipofika, alitembea na kuzunguka zunguka eneo la kanisa hilo kwa dakika 30, wakati ambao watu walikuwa wakiingia kwa ajili ya ibada. Ni watu watatu pekee waliodiriki kumsalimia. Wengi walimchora kwa jicho la kebei, wasielewe huyu naye amekuja kufanya nini mahali pale. Aliwaomba waumini walao vichenji chenji ili anunue chakula kwa sababu alikuwa na njaa kali, lakini hakuambulia hata shingmia chafu. Bila kukata tamaa, alijongea hadi kwenye viti vya mbele kabisa na kuketi hapo. Mashemasi wakiwa kazini walimtaka apishe mahali pale na akakae viti vya nyuma ya kanisa. Aliwasalimia watu waliokuwa wanapita kuelekea viti vyao, na yeye akirejea kwenye viti alivyoamriwa kakae. Alijibiwa kwa macho ya mshangao na pengine macho mabaya, wengine wakimpandisha na kumshusha. Aliketi nyuma ya kanisa na kusikiliza matangazo ya kanisa ya juma hilo. Wageni waliosali siku hiyo walikaribishwa, lakini yeye hakutambuliwa kama sehemu ya wageni hao. Nyuso za waliomzunguka zilimwambia dhahiri kabisa kwamba wewe hukaribishwi mahali hapa. Kisha muda ukawadia, wazee wa kanisa wakaelekea kimbwetani kutoa matangazo. Walisema wanayo furaha kuu kumtambulisha mchungaji mpya wa kanisa kwa waumini. Tunapenda kukutambulisheni mchungaji mpya. Kanisa lilisimama likitazama huku na kule, likipiga makofi hoi hoi, nderemo na vifijo, kwa furaha kuu kumkaribisha kwa shauku. Yule kiumbe mwenye kila dalili alilala, kama sio kwenye kituo cha daladala, basi ni nje ya maduka ya mtaa, ndiko huwa maskani yake. Alisimama kule nyuma na kuanza kujongea mbele. Na hapo ndipo mikono ya waumini ikashikwa na ganzi ghafla, makofi yakakoma kupigwa, na kanisa likawa chini ya ulinzi wa ukimya mkubwa. Macho yote kwa hiki kiumbe kichafu kichafu kikiupiga mwendo kuelekea madhabahuni. Akashika kipaza sauti, akasimama kwa muda asiseme neno. Kisha kwa fahari kuu akakariri fungu kwenye Biblia. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na baba yangu, urithini ufalme mlowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona mgonjwa
au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Alipokwisha yatamka maneno hayo ya kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 34 hadi 40, akajitambulisha kuwa ndiye mchungaji mpya na kuliambia kusanyiko lile kile alichoshuhudia katika asubuhi hiyo. Wengi waliangua vilio na kuinamisha vichwa vyao kwa aibu. Naye akawaambia, leo ninaona mkusanyiko wa watu hapa, lakini silioni kanisa la Kristo. Dunia ina watu wa kutosha wanaowapuuza wengine kwa jinsi walivyo huko nje. Hitaji la dunia ni wafuasi wa Yesu wanaoweza kufuata mafundisho yake na jinsi ya kuishi kama alivyofanya. Je, ni hata lini mtayaacha haya na kuamua kuwa wafuasi wake? Neno hilo likahitimisha ubiri lake hadi juma linalofuata.